ya mtu inaweza kuja na ikose ukose kujua inakuja kivyako. Mimi yangu ilikuja na ilipitia kwa ndugu yangu mmoja tu mwenye naamini mpaka hapa saa hii. Anaitwa Arnold Scott. Arnold Scott. Huyo tu ndio nyota yangu ilipitia kwake, maana yake mimi hanijui na mimi simjui. Uko busy sasa hapa penye unataka ukatila, yani ka glass kako, kanusu kako hapo utoe touch. Umesimama tu hivi sasa, hii ni duka, hii ni meza wa kuwekea hapa utoe touch. Si duka ndio hii? Waka hapa, Sasa ndio inafaa sasa uwekee waka kanusu, unafaa utasa utoe touch hivi. Sasa unapiga story na mwenye kuwekea au nini? Na unasikia mtu anakugonga hivi. Kitu gani unaweza expect kwa maisha yako? Nani ananigonga gonga hivi? Na toa touch sasa. Si unaekanga kwa kichwa, polisi nimeshikwa leo. hakuna kitu kingine. Hapo akidi hapo inakongaga, "Huyu ni askari sasa, transia wapi?" Kupenduka ni Arnold Scott. Mwakupenduka hivi, na mimi sikuwa namjua ni vizuri ni Arnold Scott. Ebu kuja wame. Nina, na nyinyi mnakuanga tu watoto wazuri saa ingine. Vichwa zenu eona venye unakaa. Unakaa na hata nguo, mtu anaoshanga hata nguo peke yake. Kazi yenu ndio kusimama tu hapa na kutoa touch. Man, na umekula kweli hata sijatangu asubuhi wewe unaonekana tu uko na njaa. Ebu tuende hivi. Aka mkapata na the first day aka kufubaya food story ya rehab ilitoka wapi? Thanks to Scott. Scott alinisaidia to an extent that alifanya juu chini through social media mpaka aka make sure amenintroduce kwa my MP. MP wako nani? Honorable Tindi Mwale. Mheshimiwa Tindi Mwale. And nampigia Tindi Mwale asanti sana. Yeye ndiye amenivuta kwa hiyo moto kama naenda na maji kabisa. How do you feel sai? Umekuwa rehab for how many months? Rehab kuko sawa, rehab. Kwanza kuna acha nini sai uko clean. Ni vizuri tumpigie makofi kwa sababu ndugu yetu hiyo safari yote ametupigia safari yote hiyo tumesikia story ni muhimu kwa sababu amepitia all that and now is clean. Mimi kama chipukizi nimefanya na idara la nakada na ninataka kukuambia kwamba ningependa kuomba na naomba hapa kwa show nikisikika kwamba hii story yako na kitu umefanya.